ambaye pia tunafanya kazi na yeye mheshimiwa Kororia ni wa chama chetu cha UDA, and 90% of our MCAs ni UDA, and therefore we have a big stake in the UDA government and ensuring that we support you and the president to attain all the promises and the pledges that we made to the people of Kenya. Na hapa kwetu unajua tulianzia pale Limuru in our economic forum for Limuru, na kuna mambo mengi tuliongea ambayo inahusu watu ya Kiambu, kutoka maziwa, kahawa, tea and small businesses, and I am happy your excellency sababu most of those items are under your office. Mambo ya kahawa, unajua yale matatizo tumekuwa na metusaidia through the Ministry of Cooperatives na tuweza kutatua, and now our coffee farmers are able to mill their coffee within our county of Kiambu na wanaweza kuuza nje. Na hiyo ndio kazi tuliwaomba mtusaidie. Mambo ya maziwa na majani chai, I know you also on top of it. We have seen the work umekuwa ukifanya. Mambo ya kupigana na imported powder milk ili kusaidia mkulima wa maziwa wa Kenya na wa hapa Kiambu. Vile vile your excellency, mambo ya biashara, we asked the president, and you know this week we commissioned the second last market, or rather did groundbreaking. Na unajua tuna taratibu tumepanga wa vile wewe na rais mtafuatilia kuja kuwekelea foundation zile soko zote ambazo hawa bunge zile zinajengwa na national government, ili mrudi mkuja mtuwekea foundation stone, na zenye zitakuwa zimeisha mtufungulie kufanikisha ile mpango tulikuwa naye of supporting small businesses. Your excellency, sio sababu serikali kuu inataka kushindana na serikali ya county, but it is a spirit of our constitution on complementarity of our functions. Tusaidie county kujenga masoko, then we hand over those markets to the county government to manage them. Na kwa hivyo your excellency, tunakushukuru you and the president for the support you have given us. Hayo mengine umesikia, street lighting, najua jana juzi all our members of parliament tulienda kumuona waziri na PS wa energy sababu ya mambo ya kufikisha stima, so that in Kiambu county tunataka kuhakikisha we have 100% connectivity ya stima. Kila boma iwe na stima, hata wenye wako in our rural areas wenye wana stima, and those of us in urban areas we get access to street lighting for security, as Mheshimiwa Ali says. And I know tumekuwa na mvutano kidogo na serikali ya county wakitaka kuweka mataa ya solar, and we encourage them to deploy the solar lighting because it is cheaper. Lakini tusiumize wananchi tukingojea solar. Just as they are doing with the markets, governor, allow them to supplement. La mwisho, your excellency, sisi hapa Kiambu, the only reason unaona besides wewe kuwa hapa na wewe ni kiongozi wa taifa hatuneni na Kikuyu, it is because this is a very cosmopolitan county. Kiambu na Nairobi hakuna tofauti siku hizi. Hata vijijini ukienda huko kwa majani chai utapata watu wa jamii zote za Kenya. Therefore we cannot afford as a people of Kiambu kuingia kwa siasa za ukabila. Na najua kuna wenye wamekuwa wakikusanya watu akiwaambia kuna Limuru 3 atikwenda kuongea mambo ya jamii. Jamii ambayo tutaongelelea ni jamii ya Kenya. And for avoiders of doubt, your excellency, if there is anybody in this country who still has a doubt as to whether the people of Kenya have put ethnic politics behind us, they should just look at the elections of 2022, and they will know that the elections of 2022 were the first and final referendum on ethnic and personality cult politics in our country. Ningewauliza sisi wote tuweke siasa za ukabila nyuma,
tuangalie Kenya as one united nation to accommodate each and every one of us the way we live harmoniously in Kiambu, bila kuangalia wewe ulitoka wapi. And I'm certain even this church, Your Excellency, as beautiful as it is, has been built by resources from people from across the country. And that is a Kenya we want to build. Na kama iko kitu imerudisha nchi yetu nyuma miaka mingi, one ni siasa za ukabila, two is corruption. And Your Excellency, unajua hapa Kiambu tumekuwa na shida, tunaonekana kama tuko na mvutano na serikali ya county. Na najua governor ametuambia mara mingi, nyinyi wabunge fanyeni kazi yenu, muachane na yangu. And I agree with you, governor. However, on matters touching on accountability, let me say in front of this church and before this church and the people of God, as members of parliament, we have no apologies to demand accountability, both at the national government level and at the county government level. That we shall continue to demand. Some of the issues, Your Excellency, you are talking about have already been pointed out now by the Auditor General, that the counties of Kiambu and Nairobi are leading our country in matters and accountability and misuse of public resources. That must come to an end, and I say that without any fear of contradiction, that we must bring to an end. When we point out those things, we don't point them out because we hate our governor or because we don't want to work with you, governor. We point them out because it is what we are elected to do, to represent the people, both at the national government level and at the county level. Therefore, bear with us. Na mimi nasema hayo sababu huwa nasema mambo vile yalivyo. Wizi ukikita mizizi, iwe ni Kiambu, iwe ni Nairobi, iwe ni kwa serikali kuu, hatutaweza kutekeleza yale mambo ambayo tuliwaahidi wananchi wa Kenya. And therefore, when we point out what is going wrong in Kiambu, governor, forgive us, bear with us. That is also part and parcel of our responsibility as leaders. And if anybody else is left out, mimi nikibaki nikiongea peke yangu mambo ya Kiambu, nitaongea until the cows come home. Na mimi sitaki kiti ya governor kama Alice. Mimi nilishatangaza yangu tu ni kusema ukweli, sababu mimi ni wa kanisa moja na Rigiji, deputy president wetu. Mungu awasaidie na tuendelee kushirikiana, and may God bless all of us, bless our county and our country. Thank you, and God bless you. Thank you very much, our leader of majority huko bunge. Yeye ndio anatuguide huko bunge vile tutafanya kazi. Nashukuru sana. Kuna mheshimiwa mwingine amekuja hapa ambaye ni nominated councillor wa MP wa huko Gatundu North. Ningependa tu akuje asalimie watu ya Kiambu na Tinganga. Kuja. Wajiro. Mnakumbuka huyu mrembo? Tulipokuwa tunafanya campaign, yeye ndio alikuwa amevaa zile fatigue. Yeye ndio alikuwa analinda deputy president at that time. Na alifanya kazi mzuri sana na jeshi yake. Na yeye sasa alipomaliza kazi, president akaona amefanya kazi mzuri, akamnominate, akakuwa ndio nominated MP wa Gatundu North. Welcome, Shiro. Your Excellency, the Deputy President of the Republic of Kenya, fellow leaders, the clergy, Adwatinganga, Gaine Mwega, Nahede Shiothe, Diuma Nauru, Adomwe Thani, Netoga Akwaria Kanitha, Nigatha, Tatika Mumidhiwe Wega Idhino Wa Mwadhani. Your Excellency, the Deputy President, Wadawo Shokeria Gado, Niede Tamushiari,